Nguvu ya busara inakusaidia kujua majira na nyakati. Nguvu ya busara inakusaidia kujua majira na nyakati sahihi ya kufanya jambo fulani, au ya kuingia mahali fulani, au kutekeleza vitu fulani. Wanafunzi wazuri hapa wangenisaidia kuandika hizi pointi kwenye comment section. Nguvu ya busara inakusaidia kujua majira na nyakati sahihi za kuweza kufanya jambo fulani, au za kuweza kuingia kwenye mazingira fulani. Aliyekosa nguvu ya busara hawezi kujua majira sahihi na nyakati sahihi za kuweza kufanya kitu fulani au kutekeleza jambo fulani. Okay? Jambo lingine la nne. Nguvu ya busara inafungua majira ya mtu. Inafungua majira na nyakati za mtu za kuweza kufanikiwa ama za kuweza kubarikiwa. Nguvu ya busara inafungua majira na nyakati za mtu za kuweza kubarikiwa ama za kuweza kusaidiwa. Nimekuonesha mfano wa wana wa Isakari waliokuwa ni miongoni mwa makabila ya wana wa Israeli, ambao walikuwa ni wataalamu wa majira na nyakati. Na Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli kwenye kipindi cha wana wa Isakari walikuwa hawafanyi chochote, mpaka wameenda kujiuliza kwa wana wa Isakari ya kwamba wana wa Isakari, kwenye majira kama haya ni kitu gani kinatakiwa kufanyika? Ni kitu gani kinatakiwa kutekelezeka? Ni kitu gani tunatakiwa kuweza kufanya? Kulima, kitu gani cha kuweza kufuga? Kwa hiyo ili waweze kufanya chochote, walikuwa wanaenda kuwauliza wana wa Isakari. Nikakwambia ya kwamba busara inazaa vitu mbalimbali, na kimojawapo kinachozaliwa kwenye busara ni tunda la kiasi. Lakini pia kingine kinachozaliwa kwenye busara ni tunda la majira, ni tunda la kujua majira na nyakati. Ni tunda la kujua majira na nyakati. Unaweza kunisaidia kuchola kabisa, kama ni mwanafunzi mzuri ukachola vinavyotokea kwenye busara. Nimekutajia kadhaa hapo, lakini kimojawapo kinachotokea kwenye busara ni tunda la kiasi, ambalo ni miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu. Na kingine kinachozaliwa kutokea kwenye busara kinaitwa kujua majira na nyakati sahihi. Tunda la majira na nyakati sahihi. Hawezi kujua majira na nyakati sahihi ya kuweza kufanya na kutekeleza jambo lolote kama umekosa busara. Kwa hiyo aliye na busara amepata nguvu ya kumsaidia kufungua majira, kufungua nyakati. Kwa hiyo busara, it is a key. Busara ni ufunguo. Being a prudent man, being a prudent woman, that is a key to open the gate of time, to open the gate of time, to open duration of anything in your life. Kwa hiyo majira yako ya ndoa yatafunguliwa na kiwango cha busara ulichokuwa nacho. Kwa hiyo utapimwa kwenye maarifa. Ukimaliza kupimwa kwenye maarifa, unakuja kupimwa kwenye busara. Anaposema mwanamke mpumbavu ni combination ya ukosefu wa maarifa na ukosefu wa busara. It is a combination ya kukosa maarifa na kukosa busara, ama kukosa maarifa peke yake, ama kuwa na maarifa na kukosa busara. Kunatengeneza upumbavu kwa mwanamke, lakini pia unatengeneza upumbavu kwa mwanamume. Lazima ujue ya kwamba kazi mojawapo ya busara ni kufungua majira ya baraka na neema kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu ananisikiliza usiku wa leo mahali hapa, na ungetamani majira yako ya baraka yaweze kufunguliwa. Ungetamani majira yako ya neema yaweze kufunguliwa. Ili majira yako ya neema na baraka yaweze kufunguliwa, lazima kwanza, jambo la kwanza la muhimu na la msingi, lazima uwe na uwezo unaitwa busara. Busara, it is a certain level of power inayoweza kufungua majira na nyakati ya mtu. Unatafuta majira yako ya ndoa,
achana kwanza na kutafuta majira ya ndoa, tafuta busara. Kuna mtu hapo ukishakuwa tu na busara unaingia kwenye ndoa, kwa sababu wewe dada umekosa busara. Ndio maana una kamdomo dada, unaongea kama chiriku kwe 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 kwe, unaongea kama chiriku kabisa, kwa sababu ya ukosefu wa busara. Unaongea kama cheleani, and the reason is umekosa busara. Wapendwa katika Kristo, kuna vitu vingi haviwezi kuzaliwa kwenye maisha ya kwetu mpaka umefikia majira ambayo una busara. Mungu anaangalia, unatamani kuwa na uchumi mzuri, unatamani kuwa na uchumi mzuri.